بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كويزي واتكوفو وجماليفو ماوري دي نمنا رمانبيا نزوبو جانا ياوكا سا ياوكا مبا كل سوكو ياوكوهوشا Mwezi Mungu kasadza na ukamba atite bila shaka fiha kula siku asubuhi mwezi kweli Hoshana tumwambia ni ukamba simwambia ni ukahoshana amba baada ya conference de presse ya msaidie Watongo sula wa utujuru, suenda umbeli za wanyesa. Yode imana mba. Mwezi Mungu kajidulu muhaki. Harwe dunia imbani. Mwezi Mungu wa sura nyesa mba. Waye kakalia radhi dhulma. Dhulma yotongo bole, yotongo nziro. Babu, unu msomo kwezi watukufu. Unum somo do Argilia, strongo zinzi jetas parevani. Yode imana kwezi, kula wakatira kwambia wanazoni, ambapo mwana nyanyu fundi, mwana shona sidulumilwa. Salamu alaikum. Wala kamsuhima mamdailia, kamsuhima madai, mwaona mbane, mafundi wantu pia kawasino shankesi na association ila de mafundi ya komori de kamsina association ya udai mpari wakati mdai zihakizanyu donku basi iverite suenda na ubenua halu huwa ni mafundi Musikubali hivyo muhime muaccepte. Muamini hivyo. Nekaka mwakongi ya ntongozini. Amba mwananyanyu mwanashoni. Mwananyanyu fundi. Asidhulumilwa. Au tujuru mskensi. Murubulie. Izio. Mrambi ede strongo ambabula. Ile hijiri katha. Mrambi hatizafiri ya onana Musa. Arsumdisani ya mafundi ya komori. Rizise. Amba halu huu, kama wana tabasa, mana kama ku amina mba istrongo zile kwedi, bele uvani, rapara vani, sintrongo pia zibenu hawadhi, mwezi Mungu zibenu hawadhi, msumdaili ya mnyanyu manashoni, msumdaili ya mnyanyu fundi, au kamsungia, mamdaili ya, kamsudai haki, na kusani bele hei mwana mesa juo, Na umambia namba deja bashar kwani Baada ya conference de presse Ya msaidie humedi msaidie Bashar kwani afanya deklarasyon kwezi Bashar kwani afanya deklarasyon Morde namna na mambia nubojana uku Morde namna na mambia nubojana uku Ya uka Ile papie ya ntrambo Ipapie ya msaidie Simwambia na matongo solawa ukuta ukukawasha Ya ukukawasha na Bashar Kwani afanya deklarasyon Ya iplenti Ya iplenti ya medimsaidie Na babo simwambia medimsaidie Ailewa mba babo tile komori Babo tile komori beta uyo uyo ile ai deklara mba plenti Aitoa afanya shitu ile iskonsiderewa amba ile fo papie Humedi msaidie vulshia, mana turungwamba leo, msotoa heli plenty ya shifaransa ikau. Msotoa heli papie ya shifaransa ikau. Donk, yode mana kwezi, rita ho, rumambie humedi msaidie, amba ile fo papie, mana kutojua wapua nsi. Sharafashayo izotsede mdangamanyifu hijiro komori
wendo warenge tu papie, warenge na mtu, ufanya mbane bale ile plenty assurance. La, basi, basharkuwa nafanya declaration, tomsome yani yo, rai wasilu dukani, rai wasilu hazini kwezi, ringia hazini, rito mfanyani declaration risome, namna basharkuwani rbuzer mwanye senio, amba hizo tine zisinema zile ribuzer mwanye seni i deklarasyon ya bashar kwani aifanya banda ya i unafiki wahumati msedie autoa amba apose plenty. Voilà. Babura imu msome yani lerto jor la gwe zangina na babo bashar kwana srongo amba tuwa wetu bena ya maministri wa uwabaki wa kena wa mparapia tena asurongwa mana mwaleve mtuwe zingozanyi za uministri. Voilà. Watukufu babo na kumu adreseni. Ni mwambie namba resulta zija. Bojana, tumwambia namba mtuona. Basharku, amba mtuona. Tumwambia namba mtuona. Humedi msaidie bana alakuwa mtuona. Mana asuele wamba wasurisi za wanadamu. La, kamsurisi za. Mungu wekede Jabbar. Mungu wekede Hafuru Rahim. Mungu wekede Rehimu. Mungu weke de Alisao na Unosa. Izitongo zaba kibabu pia zoja na sababu. Be Mungu weke Mungu de Jabbar. Mungu de Hakim. Umezi. Donc babu na kumambiani. Amba ya mahakama ya mwezi Mungu. Ya mahakama ya mwezi Mungu. Be na mjiju amba ne. Na mjiju amba wahanura para. Wahanura waswili. Mutu nguo insi ya Komori. Mwipu wa shewo. Muri tezesheri. Muri dhwalilisha. Rende hawa ntuliyu ambara wa dhwalilifu. Na babu karaka namna iyo. Donk babu toregea tena. Zahusu zini pasporu. Na wantu wanu waliyu amba wasikwa. Sambiha mahakama. Wallahi la andhim. La ujeli. La ujeli mkana ubinadamu. Yani ike lazimu malale mufi. Ikei lazimu malale mufi. Hey, yo babo mwezi Mungu wa mwanyesa ni wadhi. Mwezi Mungu wa kwanyesa wa Komori wadhi. Ma musumuhukumu na his passport. Zitula mwona anvio. Zitula mwona valizi. No, mwezi Mungu wa rumama kasua swili. Kazisua swili Dubai. Na wantu wanu wasika wasikwa. Na mgalie mijuza ya mwezi Mungu. Na mgalie miungu juza ya mwezi Mungu watukufu. Yelwa. Na mgalie mijuza ya mwezi Mungu. Watawani wasijari sarkoza kafungwa. Wantu wanu wakensi. La subhanallah. He wantu wani ankiliza uzambali. Wanfuwani hikma za uzambali. Maskini Komori. Galia. Arsar koza kafuwa. Msikia msona tu wano ajaw. Wanadamu yani vremado wano war analize. Waswa Komori. Zuzi buka avoka mahakama. Arpuwa shiwo. Galia re. Tuwa suja sar koza kafungwa. Babu dambaji. Babu dambaji. Kumsalam jeje. Wafete, Jesu ya. Jeje da gonoho. Wantu wafete. Ha. Sarku, ngalia. Ngalia. Tuwa ni maza unu iruwaru kama li msaidie. Ana haki. Wande wali wa msaidie. Ari sarku zaka fungwa. Babu dambaji. Mo zirenga, maijifanisa, nansi zantu. Zijuwa u. Mana ya ubinadamu wajuao namna wenda mujirenga
والله لانديم نيني زانكليزان يزور تكاسي سبيلو هارو الدنيا سنة باندام باشيغان نعم من هذا باني مترون وانباشي نعم قالي توانا دام ليوبابو بيا جيم تروانا جارنغاري أجيبان بانا سونا موربانا رونغو باني أبيغاس رونغو ما باني ويا رونغو أرسار كوزا كفونغو الله حول الله قوتي نباني وطو پاراما ونو منفعاليو ما پارانا باك ونو منفعاليو ما پارانا باك ألو سومانا بوشيني مزي أسلينو جاكينا دكتور أنانا دكتورا باني أسجار ساركوزا كفونغو بودان باجي نمغالي رينا Franchement, hey, ntasona tahaya, swaf, preona halini, mana bani, wantu watumu na ukaltezini, na ikawa majirani, ikawa mauri, ikawa, yani, vrema, wasuru mwamba hii, ngali yetu zintuabia, namgali mkumuri. Wano, watukufu yura kotia tumana, Mana chini babu, de namna yuru mambia namba, iskuncharu zinikela zimdehali ni fanyehas panda mana, tailiji msilkia, amba iswauti tutsiyo ise isircha la bitsi ya urlemeza mana, waswana damradunga haki, ri aminuo haki, ri elo amba, dhulma yonchongo nziro watkuf. Dhuluma yonchongo ilio amba kweli na ikarambilo amba dambila mtuwa dhulumilwa lo yotongo nziro msuona zitongo na mnazilo amba dezenda ukula ukua hisha sizorispa rao donkyo dema na kwezi watukufu Salamu alaikum Jeje mwana nyangu Mwananya mtukufu. Rungua. Rungua. Jeje mwana wangu. Jesu. Jesu ya. Donku vantu wa sula kwa garini babo nsuzi ya kwezi. Dena kumambia mtuna mna iyo. Namba dhuluma ntungu nziro. Msuona. Msuona watukufu wa andra wa suili. Songia ila. Rami wane, rami wana mpampa. Wala karashinda ulao. Ha, mpampa iruli ha. Na? Tuwantono na haya, wari yao. Tuwantono na haya. Wari yao. Kusona tuhi. Wala wani haya. Ha, wadela safnekia mane. Wala rosoma mengoni. Mauri, ha? Wala rosoma mengoni msafu. Subhanallah, maskini. Na babu wasijida ina usilamu. Yeah. Wasingia na mkiri ni wa mbaode ma imamu wa iswalita. Na kufios usilamu pahamu. Nam. Nam. Hey, biwa mtrungonio na wa trungo isintancha pisa. Maorebani a 100%, maana kasubutula nungamba 90%. Maana tawa maore wa wawo. Ni wanchu wa juwa mbazali unu, wanchu wani zini zinu kazina mana. Be manenti nyo ingia maswane hatu hule, rivulumu otena, ushino para wamba. Il a 80% à 60% de questions de samtu. De hunu maore, il y a mba dobano mtu wamba tahata. Wala kasirta rumu, wantu wa elewa. Bega jeno. Maore vani. Nam. Memu haushash. Nam. Ula mtu, itapilia para dipele yo mwenyeo. Nam. Nam. Nilo, mana ramunga siprosesi na ndupia. Nam. Kula mta tamamba sirkali ni mlei. Nam. Kula mta tamamba fuwari mtu. Nam. Kula mta ambia. Kula mta sana na zaibu. Kula mta sana na zaibu. Mashallah. Ya 100% ufuwari uke muhomba nyungu. Nam. Sabo sinelewa. Subhanallah. Sino tola azini au mjibaza tola azini. Subhanallah. Sino kani kawabara miya zai. Nam. Nelewa. Wawo kuzema beja tunaria mjwa paramra waba 5000 francs. Nam. Waka musumori mwala utkampu weki ambra suma atamro kwa unayewa usumunda mita. Nam. Merci. Usona mbamani ringami ya pia vika zani pasa. Aikuzi nchini la kazi pasta. Nam. Aikuzaga mbuzaga matur de bra. Sekomtaje na spasi. Onwar na pro. Maskini. Bado bwana rashuka.
Je suis un homme Bon, on a trop fort souci à Babou Mkia Manampavi. Namna Rapara Wanadam wa Lyonnais Ziroho. Mana wana Ziroho Zao Zababu Kweni. Sinewa wa fai Ziroho. Mezi. Wasranye sa Naurambia namna Idunia Yenrao. Mwezi Mungu atura hafadhi. Ewa mtifanya sondaji maurebani. Wallahi la anduim. Kawas tamu anadamu moshabana mba asummenza zala sumati. Yani vani, wanfuwa ile wa mwezi mungu wa janglezi roho zao. Yani kweli zijata zimeza mba wanfuwa lohu lua sivulu milu wa swafi. Na wanfuwa liole kawasi jira wa ilewa hii. Wawali wa mba kawasi ele wa bana sija mzuwani lendi. Utoparama wa mtati katari babota la mfunza mba mba amengu. Amba senemremi azadi. Alawe babu azala alawe ndenga ja litenga lifunzihe. Alawe mbio zamba seringa bahara jedi maori. Aja zihiriwa. Na izlopitali za hule. Msona mwananya thaubani? Ah, swamahani sumrengi ya nungo wakatibie mashallah. Asija dimanshi komori lendilas mwakenzwani. Abuzenda vali luwa hoho kasikengazija tapaka merkuredi na akengazi akenzwani. Non. Sihara, ni wao kwa kia makalima ya dhuairu dhulkamali. Kwa dunga? Kusubutu wa dunga tena? Mleme wa msilila. Msilila. Nam. Yana sani nienyese, mwananya mtukufu, mana rahimanga liezi barnamachi, leo ba no rapara mani tsara shwa zrongoa den sona mbane okay metra den sona mbane zrongoa lezenda wo zini zrongoza mana wa wangazicha wa wanzuani wa wamwali wa parana mba lazimu wa rendre halini kla kecho kamtu babodo bahano iliamba ne katsara ngalie ke la verite on mezi yani ni equipe. Il y a une sélection Zwan, il y a une sélection Ngadja, Namwali. Maintenant, il y a une zone qui est en Obani. Il y a une zone qui est en Obani. Il y a une zone qui est en Obani. Il y a une zone qui est par rapport à la zone Zwan. Nam. Nam. Wakati wa elections ile a la base na kandida beka kachibenua le lo pessoal modelio nam ile complot anga joy fanya warenge pouvoir wa ibadilie kaka kachibenua nam makata ja kiamba fahamule de sambi kandida trek esendra nam ja venu ile chuma zake tuni mada ja venu mam zaka a bon komezi yo zaka maezi yo ewa azalira saka kachibenua azunge bavunia sambi wakati lo mba sambi wono smatori ndo tunga sofanya atamria warongo mba kachibenua zale kato vira tena a bon. Je suis un candidat. Ya ukakwe zamba kula mtana haki yahi atekeleze na mna maoneo au nao donc voilà yone haki
samani ben si si tu Bon, voilà, Babo, Swambia Namba, Roi Swili, déclaration, quartier Fanya Basaban Birso, vous m'avez pas bien abusé, Ringier, Ringelezé, Ringelezé, Zitongo, Wakatiwo, Rigermouen, et c'est une déclaration quasi, Yafanywa Nabacharkouan. Voilà, Babo de Mouhimou. Raksar Mouye Sena Bachar Kouan. Toujours à l'égard, Babo Toi, Bombo Hanyoni. Nababo Asuenda Naohea. Manar Soja Tarpari Wakati. Amba Ertokia ta vocale. Ertokia ta vocale. Za Wanjouan Wahanao. Wanjouan Waja Wahanao. Betrongo Zuenda na Daraja. Donc, Babo Kwezi. Rakwambia wantu walio amba de walio mahakama amba trongo tsiyo ila wabasa yode trongo ilio amba mwakwambi ilo amba mahakama yani kayasi kayadunga nzia dhuahirudhul kamal tsuwana ajabe nuamba izi elema rasaka zaparuhana mana izi elema za kweli zina de Bashar Kwan. Nam, Babu Kwezi Yama Procureur Wana Junaidi Na Jujumar Spenza Rumambi Enambane Injongo Tiani Ija Wala Karapara Sukuntaru Ne Mwezi Mungu Tuwana Abenua Ikweli Amba Mtuunu Msimdhulumu Babu Kwezi Na Mwende Malale Mfikiri Amba halu hude ya madirektori na wantu walio bavunwa fanyo ya majendro de wampuse niwo wambe ni mwana marke ne kama mwanga mize sambi mrenge wanyu ljukuma jijumar na mwesheleye mwelewe ne kawa wantu wambani bula mtambani au basen samili ya shikomorio mil ero mana iyo farudhi Halemlio, wallahi la andhim, be ile masawa morimfanya hazi ya mahakumi. Izi mali mwabulwa. Izo de zikweli. Mersa haru mambieni, mana kula direktor aliyo ambaspara wahano, wasipapilia. Vaniti azali waiwai, derieri wazulio ambati azali waiwai. Be lazima zike pia mbaza azali. Mersi juwa mabama direktor waliyo vani. Wa wantu walio bana mba wa utawezi pasporu zini wa parao ishisengie bani babu wantu mordi wao wajiju mba wasipara miliar na miliar na miliar harwa mwezi au maha wasirenge pasporu wachia harwezi valizi wabeleha Dubai morde zinza sikwa babu mtu mordi uo katona uziro huba mil euro au 2000 euro awejwishi Upwe sharafa ya insi. Wangamize insi. Nsregi anu hambi. Madirektoru walio momo pia. Wa umadhoma na rangu walio immigration. Rayama ministru de l'interieur. Rawantua opia wajua. Ama intongo yini. Ya hiblokeha kweli. Babo wao ne wablokeha. Wao ni wablokeha. Babo wantu wao oblige wanyuma juiji. Wallahi la randuimu mtikisiwa. Kula mtabola mana na todarau isirkaliyo. Bonjour, monsieur. Je vous aide? Oui. Merci. Merci, chef. Alors, c'est bon, j'ai déjà fait le choix. Voilà, merci. T'as déjà fait le choix, je pense que vous avez fait. Tu prends celui-là.
Merci. Merci. Merci beaucoup. Tu fais pas d'autre chose? Non, pour l'instant, non. C'est l'armement seulement? Ouais, juste l'armement. Tu payes comment? Comme vous voulez. Si je vous donne 100 euros tout de suite et je vous faites un encaissement de carte bleue pour l'année prochaine, ça, je vous donne 200 euros tout de suite, comme ça, on n'en parle plus. Ça, c'est pas bien comme ça, avec moi. Il faut passer vos enfants. Il faut qu'ils bougent. Il faut passer les enfants. T'as bien raison. Voilà, c'est vrai. Comme vous voulez. T'as raison. Non. C'est bon. Comme t'as dit comme ça, je vais faire 100 euros par carte. Voilà. Le mois prochain. Après, c'est bon. Tu payes 100 euros. Il n'y a pas de souci. Ok, il n'y a pas de souci. Ok. Voilà. Normalement, c'est livré et monté, c'est ça? Livré et monté, t'inquiète pas. Okay. T'inquiète pas. Mais c'est bon, tu ne veux pas d'autre chose? Non, normalement, c'est bon. C'est bon. Même là-bas, il y a des choses. Hein. Si tu peux rentrer là-dedans pour voir. Moi, je pense que c'est celui-là. Je ne me trompe pas. C'est celui-là. Ok. C'est celui-là. Je ne me suis pas trompé. Non, c'est bon. Le mois prochain. 100 euros, tu payes espèce, là, c'est ça? Ouais. Ok. Le mois prochain, même date, aujourd'hui, le 1er, le 26. Ok. Alors aujourd'hui, c'est bon, vous pouvez l'encaisser aujourd'hui, le mois prochain. Le 26, c'est bon. Ok, y a pas de souci. Sinon, ça va? Oui, ça va. Réunion. Là, mais chez nous, là-bas, au Comore, il n'y a rien. Hein. C'est vrai? C'est du problème. C'est vrai? Ah, tu vois les problèmes qu'on a, les. Tribunal et tout. Je vois déjà le problème qui se passe à Mayotte avec ces jeunes. Ouais. Ici c'est le jeune, mais là-bas les délinquants c'est l'État même. J'ai regardé là, il y a le. C'est refusé. C'est refusé. Refusé. Ouais, bah, je vous donne des questions. Voilà. Mais je sais quand même, on est très tôt. Je vais faire 190 euros. D'accord. Parce que tu es le premier client là. Ouais, bon. D'accord. Ah oui. Non. J'ai pris là avec le jugement de samedi. Ah non. Franchement, c'est. J'ai rien compris. Samedi, il a refusé. Il a refusé le jugement, c'est normalement, ça? Il a raison. Ta vie, tout ce qui se passe là, normalement, il a raison. Il a bien raison. Et c'est maintenant que les éléments sortent. Ah oui. Là, il est en train de passer en jugement. Ouais. Et c'est maintenant que le ministre des Affaires étrangères, il veut aller chercher quelqu'un pour sortir les éléments. Il a fait comment? Il va faire comment pour se défendre? Et c'est déjà, voilà, et c'est déjà 4 ans et demi qu'il est là. Ah oui. Après, ils sont pas eu les éléments. Ils sont rien trouvé dans les caisses de... Normalement, là, il doit trouver tout. Mais ce qu'il y a pour samedi. Oui, il a justifié. L'argent des passeports économiques, je crois, l'argent, il a été. C'est justifié. C'est déjà rentré. Oui. Même aujourd'hui, que Bachakouan, l'autre là qui est suspect aussi, il a sorti des éléments. Et ils sont allés trouver Bachakouan pour qu'il vienne au Comore pour des défendre. Non. Pour faire comment là? J'ai dit am Kabili toujours Sambi, Maori à Kekinyo mena Sambi, Yani Wafayetini, comme complot. Oui, comme complot. Hein. Voilà, mais complot. C'est, après. Si là-bas, Azali, juste il a peur de Sambi parce qu'il sait que Sambi, s'il va aux élections, il sera voté. Alors du coup, Azali, il a peur. Voilà. Du coup, s'il veut l'éliminer. Il veut l'éliminer. Hein? Voilà, c'est ça tout ce que. De toute façon, c'est bon, il a déjà éliminé là. Alors, la bon, peinture, le nom. Vous la mettrez sur le nom de la dame. Ok. Voilà. C'est. Moi, je commence à être vieux, je ne vois plus rien. De près, je ne vois plus. Cara. C'est Rabo. Cara Panondo. C'est ça, le nom. Là. Voilà. Rabo Lunarindo. Mais il y a Cara, c'est ça. Il y a Cara ici. Non, c'est pas ça. C'est le pas nom, ça. Ouais. Le nom, c'est ça.
Et le prénom, c'est ça, Stéphane. Ah, voilà. Nom, prénom. Voilà, j'ai bien vu. Et moi, j'ai vu là. Ok, merci beaucoup. C'est pas grave. Le ouf Bon, merci beaucoup. Maraba Yeng, courage. Après, ok, chef. Oui. Si les lâches, les cavaliers. Voilà, trop fou. Rasa karsifanya declaration manan sulinda mtu nambel shedzi ayo aprebo jerifanya be watukufu na mgali strongo na mnazili yo na tafadali ruone haya sirkali ya komor na ruone haya na tafadali wani ini tiaibu ini wani prose ini dunia pia waidungu na ruone haya mwezi mgu narto wihaya mkera di muone haya muona mbantongo zina lezenda uvani kawasi mwana damu kasijua i dunia pia isijua deja yani vale mwezi mungu wako jove nwezi kweli dunia pia isijua mbestongo za ijiri babu tambo na muone haya na mumrie mwezi mungu
Na tiaibu mwanadamu ukamba ufanya dambi, ujwamba ufanya dambi. Na hiyo de njongo kamsubu tumaregea nyuma babu. Kamsubu tumaregea nyuma. Yesu mwambia namba mwairegea nyuma. Kamaregea nyuma, i dunia pia ijua. Dunia pia isuone strongozi jiriu. Yani ise, franchement c'est grave. Ça a été très grave. Elwa, mwezi mungu tuwa na jabe nuwa. Na babu suambia ma opposition. I mesajie zi pasporu inraifanya mbabu wa wantu ware wasikwa. Opposition inde hazi ya lazimuifanya. Lazima zi ntongozini muspare na uthibitifu. Jaboka na hautowa mtu. Mutowe mtu adepeshewa. Awaswili haruwa insi hiyo zi pasporu za rengwa. Na wana wao makomersando monu wa ili wanu wa rengwa. Mwende majue strongozizo. Wantumlio Faransa. Na riele zana memu hasonsi. Rijue inde ntongo ya lazimu ini ya muhimu. Ini epreuve ya tongo tena yangina bole. Na mtafadali. Rirana watongo za lazimu kamba hiyo. Ya muhimu rifanye. Ipartijua. Madhwamana wa partijua. Wantu mlio Faransa opposition. Hususan opposition. Karsuti ya partijua. Daula ya haki. Daula ya haki. Wantu onsi. Lazima nchongo yini. Mwirenge ame. Rumbini barnamajitizani. Hinde ya tuhazi. Rimambieni. Mujua manchongo yini. Lazima mwiparse elema. Za kweli. Na mtafadhali mfanye jitihadi tainchongo yini mwijue hale abira na mrume watu mtoshinda mpare elema harwe strongo zei pasporu zini na wana wanu warengwa harwe insi ya Nairobi. Ewa, amanbalezi buto za shemizi. Kesuna chongo be. Yo ibalezi buto shangi mtu wangu. Yo si ibala nchoezi buto. Donku wananya watukufu. Babura kotaru mwambieni. Wantu mlio Faransa. Amba elema ya zi pasporu zini zala wabuzuzi. Zasi kwa Nairobi. Se tre bon. Yani ini nchongo bole swafi. Ini nchongo bole swafi. Elwa, mana yini mwana avoka ule akojuhunkuta. Mwana mta ule avoka ule karijubu anasome madibushina udehavi. Akojuhunkuta. Lazima, intongo ile rumona ajajuhunkute. Ajuhunkute basa. Mahakama, neka kweli, hamtuili ya matimtuwa bolo mwana riali. Beka rijamba aliswasumu la mpuhu, au jeje. Donc yo de mana kwezi rimwambia no majuji ruambia ujijumar ruambia ule commissaire rimwambia namba henye yonsi 1 million au 2 million mutsobola uyo mustike jukuma. Be wantu wanu asirenga miliari na miliari na miliari. Wantu wanu asirenga miliari wajifaidishe. Mwanashtuwa tombani wawoka mshindi mwalela malezianyu. Mwaparata waju mwalela. Hewe Junaidi. Resimu adrese ni hakweli. Wantu wanu amrumiani wo. Wani wajijua na emana wa mrumiani wo. Mtu kasibinge riali 2000. Aja amtikisani zo maja matika juku malansi. Donk wananya. Rsulinda telefoni ije. Rijeru mfanyeni i deklarasyon ya. Ya Bashar Kwan aifanya
haumjibu humedimsaidie humedimsaidie ruambia maruhusu bani wasikwa bani usikwa zintamboza hupia zikomo hairia libu idzila nyombe lilo la jishuwa makana wawira ailo ambaburwa wenwe zikwela makwela lomo na bashar kwani ta alina waye mana ajuwa mezitongo zirenge moro rsumlinra uo abinge ibeki ministre de la justice ajena zahe wakatuwa wantua juwa tanganise bashar kwana ajue amjibuni be tailbarua la bashar kwana alfanya na bashar kwani asienye sawu ino sawa Ahmad Abdallah Sambi iyo le diferansi ya manadamu mkundru na manadamu mudu i diferansi ya ngozi nzunkundru na ngozi nzunkundru na gosi nzudu ya debabu yani ahibuwa ya ahibewaye beka chojua afanya komplo na mgalie mtu mkundu na mtu mudu i diferansi ya mtu mkundu na mudu deini nsumla bia na mwenye urumba la ujeli bashar kwana ka mtu mudu kakosubutu akubali inosansia Sambi akorenga na ika mali na hikayo demana na mambiani amba wasuru ngwamba hee kabwasima na dama tukuziwa duniani ritukuziwa pia be wa diferansi wa diferansi wazungu wao wao kweli wasibolo ale menguni kiyama nyengi swa parole za shahamaji wazungu wao be harwa ule mengunu bani diferansi ya mtu mkundu na mtu mudu le njongo inikamba shakwa naifanya la ujeli kamtu mudu akujotanga ni hana wantu wani abolwa shwatobolwa wao na waye amue Sambi atanganihe na wao amue la ujeli ka shumbe nzudu susirtu shume nzudu ya shikomori memu mafrike memu mafrike na mangalie watukufu na rambiana izikweli manar jaru tarpara wahanu wantu wambiana izikweli yani mtu mkundu trongozahe pia wae hibwa juwa na ikawa ida dhulumu beka senda atuwa mtu wa mtu wa juamba ule inosa enda mtu wa haru wa trongo arungwa ma mtu ule afanya yani mtu mzungu trongo yo bahati swafi mtu mzungu memde shefuahi da afanya dambi memde shefuahi na weka klera benwezi kweli mtu mzungu na sila guwa shimasiwa kabasi mzungu arikia wa aili wao badine kapstra jise waho nilu urapara wana rambiana isikwedi harwe shivandri ya nsini mzungu anantungu amba iyo watukufuna mremezi jemba abo be wasi mzungu hawantu wali wa stawa wamenye video wama zana wahikomanse wamu waili wakamu Nkeya, nkeya tuwa na aja lazim numreme nkeya numto nkeya bani ewa karsi mtuwa ijo kamba unu mtu mkaribuni na wasiba sila guwashbetizi yo juo kiri tena so juo kiri dee swamahani mtukufu mtukufu nkeya Hassan nvulshie mtramu wanilia mtungu ya upatana na innocence au uswani ya haki za wanadamu yule tongo moja iliyoamba mwanadamu kaya lazima walemewa na hii ni banifanyo ni sawa sawa ritaharwa ibada ban badne katsaharwa ntambo dizangina au na ikati na faida ni sahau mordo hata wake ma ministry wake mantini bila zimu leo nkea Hassan so maana nsifikra mbalo tidele zina lao wasi wantur aminiwa manir paramalizi wawu kwa nambia na izuzi
Attends, Nangalira Bouzi. Chawe Mkaidi. Ye vani we kufanya hazi. Koma watrofu. Sikra mbari lagwa nyingi. Donc ça casse ma fête et je t'en anxiaio. Wami question morde ini. Namun swami hineka on twanir sena tarpara wahanu. Rwele de karswali chetu. Namgali mwana dam. Namgali mwana damu mkomore. Sana jame mwana damu mzungu. Aje bana ndzi sa mam tfanya hazi. Ngalia wantu mlio babo pia. Pia mundu ngao. Unule otse siku ya handa hindunga. Kweli kweli. Kamso na mabanta u hazinangu. Kweli kweli. Namgalie tu. Mzungu katos utafantu mwini. Namgalie. Inde diferansi ya tu. Yani bani unu aja. Unu aja. Aje amwenye seni zonzi la guwao. Amba franchima zonzi la guwao kweli. Namgalie de hale mwanadamu unu. Aja bani. Sha we mkaidi, we banu, we kufanya hazi salama. Namgali, ile toujours la Seneca. We ndunga kula siku banu. Tisi amini, kawasi mtu kasijua mabanta wa hazina angu, wanyumu ndunga u. Tisi elewa, nabanta haru wansi ya sharia, jeli banta ka hazina angu banta, tosu ututongo zinizi la gubanu. Ngali ya ban nizila guvan. Jeli taka hazinvan. Yelwa. Tabenzo subutu. Jeli taka hazinvan. Tabenzo subutu nakavan. Manaba nindungwa vani. Waweto tinundunga ho. Vani ta tai daula ya Faransa nesi ndunga vani. Sirkali ya Faransa nesi ndunga vani. Basi vulshia nkea. Mwezi mungu na upuwe na ilibala nkea. Kula siku tuhambia mankea. Shima siwa nkea. Usijua mana nkea. Nkea Hasan. Uzuza njongo hiyo. Tu utafadali kwa nilihiza tojua na ulihiza. Beha uhambia. Amba uzuza njongo hiyo wito. Be nkea. Yani yosha hula waipiha. Wala. Walisha ya baki. Taisuku ya vilau ya raru. Wasu anzuanu wasu ira nkea. Ama nkea uyo jogaga. Nkea uyo jogaga. Ikamba kaisi njema. Mezi. Babu na ya higaga. Manadamu kajila. Nkea ya higaga. Kutojua waitia uhanyoni hahu. Iyo sawasawa na nyagisi. Vulishia nkea. Nchea. Vulishia nchea. Beyo nkea. Shitu ilion kea, ama ito juwa ike amba kaya menyeha, kaya ola, ama yo juoka amba yuolo. Ya hiwola, uitia uhanyoni, iyo taambu. Babu nsu utafadali, hashu unanya, hashu wadzima, hashidamu. Nuhambia mba utowe, yo tuhumi, utowe lidzina lilo, bielo kalalingana lidzina, tukalalingana na dzina la mwanadamu, mana nkea, yo shitu ya gaga, na shitu ya gaga, yo jorende hanyagisi, yo nyagisi mordi ya maziali, yo nyagisi mordi lkojo, yo, yani shahula indata ya gaga, shahula ya gaga, yo nyagisi, tupepa manje, mana mwezi mungu wafanya wahila utorabiha uto. Yani zota ambu mungu wahara. Nkea ya gaga. Ya wola. Iyo sawa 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 sawa. Babu nasumia. Utowe lzinalilo. Wala kwa jabana mba unimenya. Mana utojua urenga mba ujaba abo nudunge ntrongea hoyo. Ika mba unimenya. Wami kula liramu lagua. Kwa nimenye tantro ngobani ya jakamba unimenye opozisyon na kwenda. Tiregea nuhambi. Yani ntrongo hiyo intambisha. Bona hona umana Islam. Wadzwala na bahona maho.
nous on a ouagé au djangé à babo manqué à madame de nasbuto je djangé au banamba madzi amba wami de madzi de deni nasbuto en chongoy au wami awa djangé babo amba kojo de deni na inke ya yo ya karibu mana ama inke ya ina diferansi zambili ikamba igaga au kaya gaga na ikaka ya gaga babo sebo na ikai gaga mana entongo intswa idea yorangu hale linaona batswa idea na entongo yini ambao mwana wa dzwala mwana jamwana wawe mwana jamwana yelwa ah DJ Sayi wamtsabani mwana nyangu saa tsabani nsaidi ya diwantwa ho madzawa wetu ono sikuzinwa dzao tranquilo calm ujwa mai strongo kweli senda harwa dhulma DJ DJ Sayi tena DJ nsota fadali hau binadamu wao hai roho njema yao nuhujuao ngalie strongo hili zendao usi akuraje wanadamu kawalingana na wao DJ Sayi nsota fadali jabo kana una mana nyahalo harwa yeziyo mana iyo deiranga midzao iyo deiroho dzao elwa nsuhumia DJ Sayi kwalingana na wantu wao izo de zikweli DJ Sayi tala izitongo zizo tala wantu wao uswa daily wantu wao nsifikra mba utonielewa omtu yulu ya mbarikama ore rakwenshi onsi rijua maesha rangu datitini derilo rakama ore usudele nchongo za rangu 97 yelwa usudele DJ Sayi amba ukakaribu sitoa histori bani mtukufu nsohira manama sitoa histori bana batikana kufanya hazi na bakoko uode mamerseneri wale wakahuli DJ Sayi usijua ntongo zizo bakoko wo andungu mbio abingi gudila mwiri andungu mbio tishifenetri sibabude ntongo ya azaliini tika na kujuma vota azali na kumtsa azali DJ Sayi vulshia usumjua bakoko fete mzungu ulera kufa azali haumuhindu ulevali mzungu wa mercenary wallahi la adhim mzungu wa renge mwiri gudila mwiri mana akonambia na mitisielewa na korenga mba azali unu mwanadamu mwema tihima mansumdunga azali bakoko warenge gudila mwiri ani dungu tishifenetri tende tire meziri tati usuziri ani dungu manenti ni DJ Sayi uwasumjua bakoko uo DJ Sayi uwasumjua bakoko na uo mtu azali na eka mwanadamu atojua to ushahidifu baani amba izo kweli wanjua kufanya hazi wahanu babo uo merseneri akwelwa uirwa bakoko Wedu wa bakoko, urika hamuhindira kufanya azima muzu. Ha? DJ Sayi, akakartie yoka mbabo DJ Sayi. Mananu mambia nuwatukufu ntongozini, wame azali unu, titoa shangu, tumbenze, tielewa mamtu wa kweli. Merseneru wana ambia manahika mtu de unthumane azali. Uwosa wasa wana mtuairuo markesi. Uwosa wasa wana mtuairuo markesi. Rikana mwanzani watu mercenary kwirwa Marquesi. Azali na Marquesi enra wadzise wa Komori wa hambia ma Marquesi wo mchinchini. Siharaya tumwambia bakoko ambalisha tongoza huzo. Ha, wo Israelien usija mfansa na Azali. Usija wa mrenga Marquesi wa mfansa na Azali Asumani. Lisha mafiti. Wallahi la andu mbakoko wa ndungu na gudila mwiri. Abasaba ntija tuona mba ai vani mzungu ule ntongo zilako na mbiazo vani mzungu ule ah DJ Sayi neka ulawa kusa azali vasabu wa ilwe strongo le uka azali vani wamda konana rakone strongo pia vani msumla bia na mungu tishifenetri na bako wa ndungu tiye uha tishifenetri lirana mwambia mbane is Israelien comme Marquesi
Le jour où fans sont assis, nous azali al imam. Yeloa. Anambiamba okumu jimtuora hana wasi. Uo kumu jira na wasi. Uwa kuwaida kujonambia, nzunguoda kujonambia mba uo. Akofanya hazifaki. Uwa kufanya hazifaki. Musikia, DJ sayi unatotosha. Unu, tumambia namba unu wa mtu wa mwono wa upia wa mtu wa zali. Uwa mtu wa akana zali. Merseneru anambia amba ule uo wae wakataka komori. Azaliwa kufanya hazi wano harwa faki yode kompanye yaka ya koruma na unu mbani wa shibambula mtanga komanda mediazi safe wao waka kontro na faki yo mana wakojua mba faki yo atawa wao wahipara zombo yo mzungu oda konambia zo wahija zombo amba zombo zaja komori kawakosubutu waringa shombo hodari wa wabayo ifaki. Arungamba zombo hodari pia wako zire nga JP. Arungamba wako zire nga JP. Yode garde presidentiel. Wantua Bob Denar. Wako renga pia zombo hodari. Wako renga mafutata ya ufuma nyunyali. Wawabe lchezia yoifaki. Bakukoda konambia. Watukufu na amini zonu ambia niyo. Wako renga za ufuma nyunyi zile. Zile ufanyao. Don. Usharje omoro sfuma nyuni zile do akwa belchedza zo ifaki ya mediazi mana kapa nchini mbili watukufu bukafaki bukana jepe mzungu oda contrast ya strongo zizo anambia mabasa azali uo aka faki wayena kampanyari ule mumsifu uo wakomori mumsifu amba mna kampanyari bakukoda konambia watukufu uoda kontole historia ya Radio Komori ya inkondro wamuke antro jota fsuir kalte angina ban na zanginade za hijiri akontole ya pia i historia ya inkondro ya kuhijiri ya ka Radio Komori na babu wamitika ngazija wala tajua swafi za hijiri bakukoda konambia zo pia ya mahatisi ya hijiri bali. Basi na mvulishema na historu na watukufube hamwema. Basi bakoko anambia amba azali uo akafaki. Akofanya hazifaki uode mtu akowaba ikontrandui. Na babo wakado ubilu wa komandame dihazi. Ako kabwano akanzuani ta akaja kabwano boi ruari mde. Mde abambao. Babu wayako fanya hazina mediazi na wayako olawa izintrongoza hena shefuwa ya mediazi akozibinga enra wa ambia zo yani awaba zo majepe wali akwenruwa bazo Bob Denar kontrando ya koka hunu zintrongoza ibira hunu kula ntrongo ibira hunu taizantrenima wako fanya na wayako zibinga enra wabazo mamerseneri anambia mba yode imana wao wambele hafaransa mana akabelu hafaransa wakufuna mvulishie wakomori bebo antongo zili yamba kamsizi jua yani bakoko uo maskini mwanadamu ii babo hana amediaza asifanya hazi na amediazi asifanya hazi na ifaki i kontrandui wale mamerseneri wale hule yao de jepe babo trongo zibira ufaki pia ako zibinga ajanazo jepe na babo faki na jepe iyo zito na mosi musike ale nuambia niu amba wawu wakojua amba wasuku na suku mutongia nkondro nsiju na wawu watojua juarengana mafaki na jepe babu wa iparata zombo za ilawa mwenze zija. Mana zombo nyengi za wakobola South Africa du Sud. Mzungoda kunambia pia strongozo. Babu wako wakorenga wa mafutata ya ufuma nyunyi yale. Au wakorongo wa manamurtile na za ufuma nyunyi. Za ufuma nyunyi zile. Wako zirenga wabelche zia zofaki. Wawo wa garde imizinga.
wa garde zibundu kindribuavu, wa garde, wa mna mwambia nwa tukufu, na amini zonu mwambia ni. Bakoko uda konbezi histori zopia. Anambia mba ikontrandui ya faki, ya koja yifanyua jepe na azali. Anambia tuise pase meke. Mezi, wawo sila kwa nchongo ya nchongo kuiji. Arungwa wanyu wa komori problem zanyu. Uspara manadamu kajalensi ya pangiha. Wala kaji istuabia za ontiju. Wanyu ujo mrenga mumbao president. President lazimu ake komori babu. Uo lazimu kamba akama mtrametrize. Ajua opie istuabia za wakomori rabuzi. Yani asome tajue istuabia za wakomori pia. Bakoko uda anambiazo. Amba wallahi la anzuimu. Wakopara mkomori. Akomjo umana wahi. Ajamre prezante ya mamerseneru wawu. Na umana uaparare nguwa hazini. Wakopara mtra. Abingu umana wahi mwana mtumama. Ajamre prezante. Haya mamerseneru wawu. Amba undo umana wangu, ule mwana mtumama, ajwamba umanahe mzura ingia bale fo, mamerseneru walu ajwamtahi. Awa twaha. Ça était passé dans notre pays. Cette histoire s'était passée. Yo de emana mwona mamerseneru wali, na komorvali, yo sawa morde yezi azalini. Simambia na mantongo ili uvali, yue sashe isoma na wantu wakensi, waisome histori yorangu, uswafu waisome. Tuwa pari mtumori negosiatueri, arajuhi mabani ya wanili, sukwa sikafi, bundufi, sukwa kemana damu. Kato ujua asishanji, mana kasoma kaili wa histori ya ikomori, kasijue mana ya wakomori. Izoba koko anambiazo. Watukufu, anambiazo amba wakopara mchabingu umana wahi. Na bale asumbinga makusuda amba mamerseneru wale umana hachohana Markesi. Awatohana Bob Denari, awatohana Nanchini. Akumbinga makusudi. Izo pia wazungu wako kento izilagua. Waikawa unawawu. Yelua, amba strongozo za kuhijiri na wakomori. Wakubinga wanawawu, wajawa warepresente. Jula ma mercenaire wale amba abani tsina umwana tswani lazimu mumrenge hazini kada jam represente na mgalie mwana aja represente wana babahi ambinga jam represente ya wazungu izole strongo za lazimu wa komori rikensi rizilo leye rizila guwe rizijuwe. Ile strongo zizo zife. Yode istuabia zilo rangu hali. Ziba kitaleo vane. Tuabia yyo ya babu ya nziru. Uspara mtabingo umanae mtumama. Enre msaidie. Awe enre Muhammad Ismaili. Awe enre fulani. Vanu umana wangu. Suwana aloso mabushini. Ule mwana mtumama. Usumtika. Umbingie Muhammad Ismaili. Au umbingie msaidie. Wamrepresenta umana wangu tuwani. Au direktor fulani. Au fulani wamrepresente mwanangu tuwani kada asielo akamamaini shahuladi na janabolo anle na sutahan mambie ni kwezi watukufu bonjour bweni mzuri wasozi tiji donku. Izi chongo zizo ziijiri haru wensi atu. Beshi komori na mimo zila guwavani. Na mgalio yode problemu rulonayo. Mtopara wantua komanse ulawa. Ubunguha. Haru wezi direct nifanyao. Kawatua ngezea wasibunguha. Me, purkwa? Zinde chongo lazimu risku waliye. Zini chongo zilio mana mkomori. Weo na kamamba bale aspora na ibu. Aula yode swafi problemu ya mkomori beka ito nzi amba tsirongo we memu mtu umojada bakana ngali yao izo kweli na amini izo nwa mbya ni ntsohea de ntrongo zenza mana zenza mradi morde zizo mana mengonu mwe strongo nzila guwa u
bezizo tongo zenza mradi amba lazima dunia ingie nyengi hawomba na Mungu ama Mwenyezi Mungu atowe harwe tongo zini arpwe na mabayani bebo amtubala sona muravizewa awavunzwa awavunzwamo zini komori pia zoko ili watukufu zini twabia ze komori yonsi wantu babo jojo na kama mba babo sawa morula ntezeshe asteze ntisheri c'est ça communauté yatu ina ya harwa uziro chorungwa chongo pia bani paru wantu wandunga wandunga betungu mwono nchongo morde iyo tingia ta wantu wandunga au ni mtuko manso uona nabalu walidi wasalia ni wansobunguha auwa una mbali alima hadisamba wapulu wa shewu sipa sawa ntukufu tine namna ini wagwahi la andhimu basi mzunguwa nambia tumambia namba DJ Said Abdu tuwane habani asijua feto mzunguwa asijua pia uora kufanya haziwazima yelewa zintrongu ya lazimu inde soja una daula ya haki rizuwa nilieta kula mtajueshe uyahi mwanadamu ajipa na makusumre nga umana wendu wabau mafahavali ya wazungu au wabau antrambangalio umana tuwani au wabau madirektori izo chongo pia za utwali liwa na wasuomba duwa mamwezi munarto we harwe stambu zo bezo tambu nziro yelwa basi nsiregea pare nije babu bakoko andungu mbiyo tatilo puharwa babu rakoru maonti babu tiyoha chifenetri tilore maziri za kababu tatizuhusu wamna mwambiano watukufu wallahi alazim ana mbia mba ola bdakusum jwa badana mwambia bale aona mba tumpua sheo bona mwambia mba israelien markesi le ojo mfansa onazali markesi le mtujo mfansa onazali be waye bwa mjwa zali yani ajua na kalte na mwambia na mjibu tumjibu hama unai yani timjibu mzungule nai arenge gudila mwirandungu mbio ngalea Mwenyezi Mungu shahidi zinizi la kubani Mungu wa sunona kwa mnyawe wa shibazi minuiru wa mfaume rakufanya hazwadzima Mungu na jandia basunge direct yangu hini waka izo mbio tatulore maziri taziri zotizipulisa na yandungu na mwiri yelwa wizivote za jazabira wode aja konambia amba utoone ntrongo be kutwambilwa yo utoone ntrongo be kutwambilwa yo mzungu na komrenga mba kinyume na komrenga nayi na ko tin weda ja kontole zi histori zo pia zamsi shwatu antolia histori zili amba zo maskini yelwa wallahi alazim anaambia ba wakamwa bwahano kwende kens bwahano boirwa zilmaju ano bwajwa zilmaju akwende kens zilmaju huona biskai mzungu bomonjema zilmaju ho yelwa reipara 20h30 wenda 22h kabwa kosmutu wabira mtu ho ni wao wakobinga magari wenda demedza ho walindri wantro wabenza na watamani waja waitia magari ni wahilawa izo kweli watukufu uo katso nambia tu anambia basi isaha komori iyo isaha musomera bzi historia ishiye komori iyo ta mujishwe rabzi wanyu wa komori amba wanyu wa ntwintini bo mtahe daula swafama president aelewe swafi rabzi komori unu eloa mtu na jwe rabuzi ikomora jwe na istuabia na intini wode mtu atu shinda waringe ikomore ebi eloa aibi nge mana deja tojua pia kula janibu na kula tuabia atozijua
Donc, on a rien. Ils ont fait ça bêtise. Les noms bien nous aussi. En Seattle, kula wakati lazimuri wa mbele dua. Be, izahabari mordezu watukufu zo habari. Zihijiriwo zaja basaba nzina na nguvu. Ya ukamba kula mtu uspara baba. Mezi be, yode imana. Yode imana uona wambe ya mazihi ya muji. Na uantu wa muji walu walbavu walbavu wali. Woka karibu na mfaume. Woka karibu na madirektori. Woka karibu. Imana de iyo. Wa mababa wa miharuma walu wasalia. Mana wa Zambia. Amba wa ihima babu mordebanu. Wa ihima wa sumdeli ya sambi. Kawatojwa wa mbinga umana. Wendo wa mpara msaidie. Ama mrenga umanangu unuma hazini. Au umana sisoma. Babu wa ikasubutu afanya kama ubishi. Na ikaw umana iha umenza sisoma. Kasubutu. Ajambi amba ifanya ntintin umana hija. Katopara enrabahamu enramilia. Safira harwa hatuari. Raharwa hatuari harwa insiatu. Yayo pia mawadi. Madziro. Madziro. Donc. Watkufu. Karsombo zanyengi. Ile pare. Rije. Na izi epreuve za basharban. Rije na itongu bashara itowa. Itelefoni ya hija. Mana denso joon mwanye senhalini. Bensu linda telefoni ito jabani. Nijen mwanye senizo. Donk watkufu raharu watambu haru wensi yatu. Na tongu ya kweli morde iyo. Kaito pari ya wanadamu. Wai ambrase mana hatuari kamwe de iyo. Yikensi namna iyo. So dakta mfriri. Kaito para wantu wai ambrase. Mana wasimkomoru wai uona mbavali. Tungu morde yuli rayala gula babu apulashewo. Wai uona kamari babu upuashewo insi. Babu usibungu wa insi. Babu inamna ya umkomori wai wai. Kumsalamu. Ewa de gari. Bira kujomu ira nirumambienu. Donc watkufur suzia babura zinangalie ma client. Suzia babura ngalie ma client. Taupara bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.